Hapana kuwa mistaken. Paka mtu anakubaliki na baliki huyu mama, unamshika mkono sio mama. Nene dugu. Lazima unahakikisha hata kutembea. Usitembee kama hapa ina swing. Hiyo ni mambo ya kike. Mwanaume ni kukauka. No tiguthi uke inagi yogo kauka hii. Nikuthiaga. Uthiaga ri. Unaenda garini. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wadada mwe mnajua mwili wako hiyo ulipewa na Mungu. Kuna sehemu zake unaweza kuzitumia vibaya. Sisi tu backslide. Tunataka hii wanaume wako hapo afike biguni. Sio wadada lazima muhakikishe tutafika wapi? Biguni. Kwa hivyo kama unapewa kiti hapa mbele, hapana kuja unakaa kama mzee hapa na huko na sikati. Alafu unajua sisi sasa wanaume tukihubiri, tukiona mtu anakaa ovyo ovyo hivyo, unajaribu kuangalia pande hii kichwa kinajirudisha. Mbona iko atare kama mashini kia hagana uso kiogua. Hii ndugu muhakikishe atafika biguni. Haleluya. Kwetu kanisani kuna mama alikuwa amekaa hivyo kama mzee. Amekaa hivi kama mzee na ako na skati. Na kuna kakitu anakula hivi kanakaa kama kaswiti ile ya mti. Nikaona vile kichwa yangu inafanya. Nikauliza pastor mwenzangu, umesuguliwa na mama yako pale mbele? Akaniambia ndio yako pale. Nikauliza mwingine, lakini pastor wa dada hawasuguliwi? Ilibidi tutume dada mmoja pastor, tukamwambia enda ubabie yule ama umuhamishe hiyo kiti. Kwa hivyo usituangushe. Hiyo ni ya wadada. Abia kila mdada ako karibu na wewe, maamoleke tukije matuine. Wambieni uleke arumea makije matuine kwa fafa. Dukaleke makije kwa waku. Mwalize, mwereze. Hata wale wadada mnatuongoza hapa, mnaona hii kanisa ya huyu ni kubwa sana. Ukisimama hapa na nguo inaona dhuru. Tutafikiria unataka tuende kwako sio biguni. Kwa wadada matoini ndio na fio. Oh mudada, alenda adhi wake. Hedio na kera kwa biguni kwa baba. Bijo kaiwa tarumiro kuga kwa kugwa kwa kwa. Kwa hivyo wanaume wao, wanaume na wanawake wawe. Kwa nini Daudi alianguka? Daudi hakuangushwa na pepo. Aliangushwa na mama ambaye hana nguo. So na wewe ndio utushunge, vaa vizuri. Ndio. Kuna nguo unaweza kufaa, tunakuwa confused. Paka unasikia pastor hapa akisema na ni mama tu anafanya hii kazi. Si hata hakuna pepo. Pepo zote zilibachwa ije. Biguni tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Hata biguni tutafanya nini? Kwa hivyo wadada wetu mfanye tufike biguni sisi wanaume, na usifikirie hatujaokoka. Upendo wa mwanaume huingilia kwa macho. Mwanaume akikuangalia, upendo unaingia. Naye mwanamke ndio akupende, anafunga macho akusikilize vizuri. Ukiona mwanamke amefunga macho ndio akusikilize. Laugh. Ya mama inaingilia huko. Yetu. Ukiambia mwanaume ninakupenda, jicho lake linakuwa kubwa kidogo, eh? Ingilie kwa macho. Ona. Nikuwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema doa ifanya nini? Iheshimiwe. Doa iheshimiwe. Kwa hivyo nikusema kuheshimu doa ni unakataa, hata kama unavutiwa na watu wengine unakataa kuingia kwa wao. Uheshimu doa yako. Na kama yako iliharibika, ugojee Mungu. Kwa sababu kuna wengine iliharibika doa kwa Bible na waligojea Mungu, na Mungu alifanya nini? Alikuja, one day alikuja na wakaweza kusimama. Kwa hivyo na wewe gojea. Hapana kuwa na haraka. Na kama unalea watoto peke yako, usiwe mkali sana mpaka unakuwa baba na mama ndani ya mtu mmoja.
Hapana, wewe kuwa mtu mama. Hata Biblia inasema kama mwanamke amepata watoto na hana husband, aite anko ya watoto hawa wakuje awaongeleshe kama mwanaume. Hiyo ni brother yako. Lakini hawezi wewe mwenyewe ndiye mwanaume na ndiye mwanamke. Halafu watoto wanakuwa mikora mapema kwa sababu ya wewe kuwa mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawaambia mambo haya maana mtakuwa kanisa mzuri. Mtakuwa model shash. Ile itajengwa kanisa hapa maana ni kujengwa inajengwa. Ikimaliza kujengwa, itaanza kujengwa ingine maana hakuna space. Yeni. Kwa hivyo hii mtu namuombea karibu kila siku. Nikimuombea Mungu amsimamishe imara. Maana hii kipawa aliye naye haina watu wengi hapa Kenya. A charismatic preacher. Huyu. Ako na charisma kali sana. Na kwa hivyo tumulinde na tusimuingize kwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeongea sana. Ninaongea vizuri. Ninauliza my sister, unajua naweza kupita na wako na my wife pale. Ninaweza kuongea niongee sana. Ninateka mwishowe muone my wife hapa muone. My wife nilikuja naye anilete tu. Ndio asikize vile nitaongea kwa huyu. Na nimeongea. Kwa sababu mtu anakuanga na mke wake ndio atayarishwe kwenda binguni. Usikilizange mke wako kama unataka kufika binguni. Kama ukikataa kusikiliza mke wako utakuwa mtu mbaya. Ibrahim kuna siku alikosana na mkewe. Akasema mimi mama msimamo wangu ni huyu kama kiswa cha nyumba hii. Mama naye akasema hapana, hii mwanamke umfukuze aende. Abraham akasema sitamfukuza na mimi ndio linda. Mungu akakuja usiku. Abraham akainuka. Akajua sasa Sara atajua, hata nitamuita aone Mungu. Ameshia sasa siku nyingi. Mungu alimwambia hapana, sitaki kuona Sara. Enda usikilize vile anasema ufanye. Kuna wakati ya kusikiliza mama. Maana hajashemka kama wewe, hajashokoswa kama wewe, hajawekelewa maneno kama wewe. Unamsikiliza. Unasikia akiongea kama Abigail. Abigail aliambia David, wewe ni mpakwa mafuta, zima hasira, zima. Abigail aliambia David azime. Na David akasema nimekubali. Nimezima hasira. Akamwambia usiende kuua mtu. Hajakosea. Uwe na damu kwa mikono yako. Wacha. Alisikiza mama. Wanaume wale wako hapa ambaye hamsikilizi wake zenu, pesa ndio zitapotea. Kwa sababu Biblia inasema apataye mke anapata kitu chema na atapata kibali. Ni pesa, kujulikana na kupendeka zinakuchanga na mwanamke kwako. Sisi wanaume hatukuangi na viva inakuchanga na madam. Ni Bible inasema, sio mimi, ni Bible. Hata hivi mnaona si mimi, mlikuwa mnanigojea sana. Kila deti yote iko kwa hii madam. Yeye ndiye alikuja na hii viva. Wakati tulikuwa tunafanya harusi, watu walikuwa wanauliza nani anaoa harusi? Yeye ndiye harusi. Nani anaoa harusi? Na wanauliza nikiwa hapo na nyamaza. Mmoja akasema dai uandika mtu kake na hai. Akora una 5 kili. Of course nilikuwa na bicycle siku hizo. Akora una 5 kili. Na hiyo 5 kili hiyo ha na matira ameona. Dira neti ha. Paka nikisikia wa message topic na chukua bicycle pole pole naondoka. Hata watu wengi walikuja harusi walikuwa wanasema bwana asifiwe, bwana asifiwe. Niejo kile nyone o mundu uri urahikirie harusi. Gaigua maradho na kuganega haka. So viva yangu ilikuja naye. So kama uko na mke, usikujage mapema kanisani unamuacha. Kana mungi vieta unioko naka kwa ihale nake ali hao. Kimu ina wedu leha kili yuha yuha. Mada mwushi yedhi ule aladhi. Newe wako leha ile fifa. Na agitumo tuguhe. One. Hiyo ingine inasema nini? Na arumea alea makomaga na arumea alea agi. Wee.